Kwa hiyo yatupasa sote tuwe werevu wa kutambua dalili za mwanzo za malaria kwa usalama wetu na watoto wetu. Za hapa. Nzuri za huko hospitali. Yaani ulikuwa sahihi kuwa ni malaria. Tunakushukuru sana kwa hilo. Maana tukuchelewa sana matibabu. Na kwa kweli ni kwa mzembe kutokumpeleka mwanangu hospitalini mapema. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Unajua sote tuna wajibu wa kujua dalili za mwanzo za ugonjwa wa malaria. Ni kuitibu kabla ya malaria haija wakali. Kwa kweli hilo nimeliona na sitohatarisha tena maisha ya mwanangu James. James, njoo meze dawa. Ni muhimu amalize dozi ili apone kabisa. James, njoo meze dawa mwanangu, hizi ni za mwisho. Sasa mwanangu utakuwa umepona. Dawa mseto ya malaria ni dawa salama na bora kwa kutibu malaria. Ikitumiwa ipasavyo, inapunguza gharama na uwezekano wa mgonjwa kurudiwa tena na malaria. James alikuwa na bahati, hasa kutokana na jirani mwema anayejua dalili za mwanzo za malaria na athari zake. Na pia wazazi ambao walihakikisha kuwa James anamaliza dozi. Sasa hebu tusikilize umuhimu wa kumaliza dozi. Dozi ya dawa mseto ya malaria itatolewa kufuatana na uzito wa mgonjwa. Dozi ya kwanza itanywewa katika kituo cha kutolea huduma ya afya na dozi ya pili itanywewa baada ya saa 8. Dozi zinazofuata kwa siku mbili zilizobaki itakuwa ni asubuhi na jioni. Ni muhimu sana kwa mgonjwa kumaliza dozi. Usipomaliza dozi hutapona vizuri. Malaria inaweza kukurudia na pia kuongeza uwezekano wa vimelea vya malaria kuwa sugu kwa dawa. Kwa sasa siogopi tena malaria. Nikijisikia tu na homa kidogo, mimi huyo nakimbilia zangu hospitali na hata mtoto wangu nikimuona kwamba anaumwa, roho inipi, yenda kimbilia hospitali kwenda kumtibu. Sasa sote tunajua dalili za mwanzo za malaria, dawa gani ya kutumia na umuhimu wa kumaliza dozi. Ni rahisi kabisa. Ni wajibu wetu wazazi kuhakikisha kuwa malaria haileti madhara katika familia yetu. Unawajibika kwa usalama wa familia yako. Ya, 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 ya
Amena. Amuka sasa, uwe mwalimu. Kwambe wa Tanzania sasa kuna dawa mseto ya malaria. Ya wafundishe watu muhimu wa kumaliza dozi. Kwambe wasipo maliza dozi watapona vizuri. Pia pia na walezi wa watoto wao. Na wakubwa. Dawa bora na salama kwa watoto na wakubwa. Karibu. Karibu dawa mseto ya malaria. Karibu tupone. Sote tukiwajibika ipasavyo kwa kutumia mafunzo tuliyopata leo na pia tukatumia vyandarua vilivyowekwa dawa, basi tunaweza kuushinda ugonjwa huu kabisa. Ni rahisi, lakini ni lazima wazazi mtekeleze kwa vitendo mafunzo haya. Ni wajibu wetu wazazi kuhakikisha kuwa mtoto anaishi miaka inayostahili kuishi, kwa kuhakikisha kuwa vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huu vinasitishwa. Tushirikiane basi pamoja kuushinda ugonjwa huu na kuifanya Tanzania salama. Maleria haikubaliki.